Yani Sony dogi kalau ini serius. Jadi tuh, atiri uraji kata mau itu tuh nanti tuh doang mau dulu me. Asha, ini dua aku jauh karena tuh dani. Kamu ini kiki kan kamu mungkin. No, fute joking na pure tell. Alafu uko hiyo story ya maji, nataka nifungie mita ya kwangu kwa like wana wa hivi. Mbona? Awe nifanyie tu hivyo sawa. Toiretu, ojuma, dha inyashiotuko.